Hivi karibuni ilisambaa video ikionyesha polisi kushusha bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko mkoani Mbeya wakati wakisherehekea miaka 33 tangu kuzaliwa kwa chama hicho. Pengine haikutarajiwa jambo hilo kutokea kwa chama ambacho bado kina usajili katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na kukawa na maswali kwa nini polisi wafanye hivyo kwa chama ambacho bado kinatambulika kisheria. Mmoja wa wanachama kutoka katika jimbo hilo ambalo tukio lilitokea anabainisha. Na hili jimbo ni jimbo la Mbeya vijijini. Alafu niwaambie ndugu zangu, niwaambie kabisa nyinyi mapolisi, kwa nini mnatafuta vurugu na watu? Kwa nini mnatafuta uhasama? Sasa hivi Mheshimiwa Rais anapambana na hangaika kutafuta amani na watu, lakini ninyi ndio mnaleta vurugu, afu baadaye mnasema Gen Z ndio wanaleta matatizo kwenye nchi. Dunia nzima inajua kwamba tumefiwa na mwanzilishi wa nani? Muasisi wa chama hiki. Kitu gani kinachofanya mpaka anakuja kwa hasira vile? Mimi siwezi kuona kabisa askari anapanda juu, anashika bendera, anaishusha ile bendera ya chama. Kwa kweli kimenisikitisha na kimenishangaza. Maana askari amevaa nembo kabisa, amevaa na mkando ile bendera ya taifa. Amevaa kiunoni kwake. Anapanda anaenda kushusha bendera ya nani? Bendera ya Chadema. Hasira hizo zinatoka wapi? Na ameagizwa na nani kwamba ukafanya vitu kama hivyo? Ameagizwa na nani? Kwa kweli ni kitu kimetusikitisha kama wanawake. Kwa kweli ametusikitisha. Jeshi la polisi mkoani Mbeya imetoa taarifa yake kwa vyombo vya habari na kusema kilichokuwa kinataka kutokea ni mkutano na mkusanyiko ambao haukufuata taratibu za kisheria kama zinavyotaka. Taarifa hiyo imebainisha kuwa kwa mujibu wa mahakama, chama hicho kimezuiliwa kufanya shughuli zozote za kisiasa, na pia wamekamata watu kadhaa akiwemo mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Mbeya. Na pia taarifa imebainisha kuwa upelelezi unakamilishwa ili hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa. Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimedai kuwa muda wa kisheria wa zuio la Mahakama Kuu wa kukizuia chama hicho kufanya shughuli zake umekoma. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na mwanasheria mkuu wa chama hicho Dr. Lugemeleza Nshala, amesema kuwa zuio hilo uhalali wake upo kisheria hivyo na imebainika kwa mujibu wa sheria hiyo. Crown Media. Hapa ni nyumbani.